Kibarua cha kurai eneo la Mlima Kenya kukumbatia BBI tayari kimeanza kushika kasi. Wiki hii inatarajiwa kuwa Rais Kenyatta atajumuika na wajumbe na wakuu wa serikalini katika mkutano wa faraga ambao utafanyika kwenye ikulu ndogo ya Sagana. Ajenda kuu ikiwa kupigia debe BBI eneo la Mlima Kenya, shughuli ambayo imeonekana kuwa kama kupanda mchongoma eneo hilo. Mkutano huo ukiwadia wiki chache baada ya barua yake kiranja wa wengi katika bunge la seneti Rungu Kang'ata kumwandikia barua rais kuhusu mstakabali wa BBI kwenye eneo hilo. Barua ambayo bado inaleta tumbo joto kwenye ulingo wa kisiasa. Imebainika Kang'ata sasa anaandamwa na tume ya maadili nchini, jambo ambalo Kang'ata anasema ni kutumika vibaya kwa mashirika haya ili kunyamazisha walio na maoni. They must not be used to manage politics in this region. The reason why this region's politics have become so toxic is because there's a perception that those agencies are partial, they are not independent and they are not objective. Haya yakijiri, Raila Odinga alikuwa na mahojiano kwenye kituo cha Kameme TV kinachomilikiwa na Mediamax akielezea umuhimu wa BBI kwa Mlima Kenya. Odinga ametupilia mbali dhana ya kuwa BBI ndio chombo kitakachompeleka ikulu, huku akisisitiza kuwa ni eneo la Mlima Kenya linalo deni lake kufuatia hatua yake ya kumunga mkono Rais Kibaki kwenye uchaguzi wa mwaka wa 2002. Sio mwingine. Mimi ndio niko na deni yangu, ndio kuna deni yangu, sio nini kusema tio nini mimi na kusema sio nini sio shukaenda kule boma za Kenya tena kusalitiwa mara pili. Odinga hata hivyo amejitenga na utendakazi wa serikali ya Jubilee. It is up to them really. I don't want to advise him. I want them to deal with this issue themselves. Martin Opiyo, K24 TV.